Hii kauli tulisema na wasilisho, hii wasilisho na bonde la ufa kwa jumla tulisema nini? Tunataka amani na umoja. Kila mtu akae, mwenye anauza manguo, mwenye anafanya nini, wale wanauza manguo wafunza wengine wenye wanajunga ng'ombe. Wale wanajunga ng'ombe wafunza wale wengine wanauza manguo. Lakini kitu ya muhimu tuache kudanganyana. Hakuna mwingine anashinda mwingine. Na hakuna mwenye ako na roho ya mawe na mwingine ako na roho ya plastic. Watoto wa mtu ni mtoto ya mtu. Msindanifuate maneno ya Kemsa. Msindanifuate maneno ya Kemsa. Nilisema kuna nilisema mapema mwezi 3 mwezi 4 iliyopita. Nikasema hii corona ni fake. Wakakataa kunisikia. Nikasema hii maneno wanatuambia lockdown. Ati mwoshe mkono mkaya nyumbani. Alafu hao wanajitayarisha kuiba pesa wa Kenya. Wamekula pesa ya malaria. Wamekula pesa ya TB. Wamekula pesa ya ukimwi. Sasa wamekula pesa ya corona. Na hii corona yenyewe ni fake. Tunaelewana? Tunaelewana? Tunataka tuambie hawa na tunawapatia kwa sababu investigation inafanya kazi yao. Hii maneno ya Kemsa amwezi mkazima. Maneno ya Kemsa tutarudia mpaka siku ile ukweli itapatikana ya Kemsa. Mungu mnasemanga William Ruto ni mwizi. Sasa nani amemshikia wizi? Nani amemshikia wizi? Hii maneno ya Kemsa hii na hiyo Ministry of Health iko na maneno mingi sana. Na jamii wacha niwaombe, muombe hapa, muibe barabara. Muibe kitu kingine lakini msiibe hawahoju. Msiibe maiti. Eh? Mtu mmoja unasikia amechukua 4 billion mtu mmoja. Hii maneno ya Kemsa hii, na ukiona wale watu walikuwa wananijibu juzi kwa ile debate yetu, ukianzia Junet ni mwizi wa NYS, ni mwizi wa Kemsa. Ukikuja Waiguru, ule Waiguru ule anawakilisha wa mama wote kwa wizi Kenya hii, ameiba kila mahali. Ukienda Wanga hapo kwa Kemsa, ukiona watu wote tu walikuwa naongea hapo, wanajaribu ati kuongea, alafu rais aseme msishike hawa wa biashara, ni jamii yetu wa Gema. Lakini kama kuna serikali imeumiza mtu wa Gema mwanabiashara, ni serikali yetu ya Jubilee. Na hiyo ni kweli. Alafu natuambia ni kweli. Na tukisema sisi wote we are equal, hatujasema kwa ubaya, we are all equal. Kila mtu anafuta hewa moja, na hii hewa kama ingekuwa inapeanwa na watu fulani, haki ya Mungu nyinyi wote hamngekuwa hapa. Tulikuwa tunataka tuambie tu wale wanadanganya kuzungusha wamama huko na fitina, sisi hatutaki. Ile discussion ya juzi yangu na Ngeno, rais alimaliza jana. Hata yeye alisema na sasa tulifungia jana. Yeah, sasa imekuwa equal na hiyo imekaa hiyo. Lakini sisi wote ni same. Na sisi wote ni wa Kenya na Kenya ni yetu sisi wote. Tunaelewana? Tunaelewana? Lakini ya mwisho. Ya mwisho. Tunataka tuombe DCI wetu hapa. Wakati watu kama kina Guseki wanafanya mkutano usiku, tuma mtu yako asikie ile vitu wanataka kutokea wananchi. Na tunataka kusema kwa hii kauli wazi. Ukitaka fanya mkutano, fanya mchana. Ndio kila mtu anasikia namna hii. Watu wangapi wanasema tuache double standard katika Kenya hii? Watu wangapi wanasema kila mtu na hako na haki ya kuongea Kenya anafikiria kwa kinywa yake? Na mimi nataka niambie polisi wetu, kwa sababu umetupatia heshima, sisi pia tutawapatia heshima. Hatuwezi pita kiwango ile haifai. Sisi wengine ni viongozi, lakini maneno ya kutumia tear gas na nguvu, jameni, tuache. Tunaelewana? Wawache kutumia tear gas na nguvu. Sisi wote ni Wakenya. Kila atuhi aweze ongea hivi, ula aweze ongea hivi, ula aweze sema hivi, lakini huyu mwenye baba anasema hivi, hapana. Atuoni na murate washikwe kwanza. Na hawa ni wanyojezi wakansi kitabu yote hii. Alafu Tobiko afuate. Alafu Sangena angefuata. Alafu sasa kitabu watufikie, waanze hawa wenyewe wako hata akina Matiangi wote washikwe. Tunaelewana? Ndio tumesema, tumesema waanze na Matiangi, wakuje Tobiko, wakuje Mrande, wakuje Atwoli, wakuje Kibicho, wakuje watu wengine, hii itanyamaza. Na wamulisi kwa malisi Guseki. Mie rafiki yetu Raila Odinga.
usiongee maneno ya violence katika Kenya. Isitoe kwa mdomo yako. Kama kuna watu walikufa Kenya hii ni kwa sababu ya wewe na chama yako. Don't tell us anything about maneno ya wengine. Ile kitu mimi naunga Uhuru mkono 100% na William Ruto ni maneno ya 2012 ya amani. Na hiyo tutaendelesha na hakuna mtu atatuingia katikati kwa hiyo. Lakini